able to queue for so many hours to cast their votes, when at the end of the day, it is a mercenary from Venezuela, called Mr. Jose Carmago, who eventually decides who becomes the president of this country. Why would the people waste their time? Mamluki wanatuja kutoka Venezuela, na wao ndio wanapiga kura. Alafu unaonyesha mahakama, ile ndio sahihi ya bwana Jose Carmago. Hii mashini ilitoa kura sahihi kule Mount Elgon. Dakika nane baadaye imetoa kura kule Nyeri. Inawezekanaje? Mahakama inasema hiyo si vihoja. Haya si vihoja. Shame on the judiciary of this country.